Naam, uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Karibu tena nyumbani ambapo siku ya leo nakuletea historia ya moja kwa moja ya Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba aliyeapishwa rasmi leo tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2025 baada ya uteuzi wake uliofanyika siku ya jana tarehe 13 Novemba mwaka 2025 huko jijini Dodoma. Hii ni Mega Media Tanzania, mimi ni Balama Tanzania. Mwigulu Lameck Nchemba alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1975 katika kijiji cha Makunda, wilaya ya Iramba, mkoani Singida. Alipata elimu ya msingi nyumbani kwao, kisha akaendelea na sekondari ya Ilbol na Mazengo kwa darasa la A-level. Mwaka 2001 aliingia chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya uchumi mwaka 2004 na shahada ya uzamili mnamo mwaka 2006. Kati ya miaka ya 2006 hadi 2010 alifanya kazi kama mtaalamu wa uchumi economist katika Benki ya Tanzania kupata uzoefu wa ndani wa sekta ya fedha. Mwigulu Nchemba mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Iramba West kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, akianza safari yake ya kisiasa ya kitaifa. Mnamo mwaka 2011 alikabidhiwa nafasi ya mhasibu wa CCM na baadaye kati ya miaka ya 2012 na 2015 alikuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, hatua ambayo ilimwezesha kujenga nafasi ya ndani ya chama. Mwezi Novemba 2015 aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, nafasi iliyompa jukumu la kusimamia sekta ya kilimo ikiwa ni sehemu ya mpango wa taifa wa maendeleo ya chakula. Tarehe 11 Juni 2016 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Home Affairs, akisimamia masuala ya usalama wa ndani, uhamiaji na utumishi wa jamii, akiwa na jukumu nyeti ndani ya serikali. Tarehe 12 Mei 2020 aliteuliwa kuwa waziri wa sheria na masuala ya katiba, akijihusisha na marekebisho ya sheria pamoja na mchakato wa katiba nchini. Kisha tarehe 31 Machi 2021 alichukua nafasi ya waziri wa fedha, mipango ya taifa, ambapo alisimamia bajeti ya taifa, sera, uchumi na mapambano ya kufikia ukuaji wa kiuchumi endelevu nchini Tanzania. Mwisho kabisa, tarehe 13 Novemba 2025 aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichukua nafasi hiyo akiwa na uzoefu mpana wa kitaalamu na kisiasa, uteuzi unaoashiria kuwa kwake kuongoza kwa kiwango cha juu. Katika kila hatua yake, Mwigulu Nchemba ameonyesha mchanganyiko wa taaluma za uchumi na siasa, akijenga kutoka uwanja wa kitaalamu hadi ngazi ya uongozi wa juu. Na hii ni mfano wa namna mtu anavyoweza kutumia elimu na jitihada binafsi kuingia katika nafasi ambayo inachangia taifa. Na hii ni historia fupi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwigulu Lameck Nchemba, aliyeapishwa rasmi leo tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2025 huko jijini Dodoma. Basi tuandikie maoni yako kupitia sehemu ya comments. Hii ni Mega Media Tanzania na mimi ni Balama Tanzania.